serikali wametupa sub county, bado watoto wetu watatoka kuwa na kudunga watu visu mchana. Sasa tufikirie mara mbili. Hatuwajui watu wa Madogo. Hao vijana hatuwajui. Tunawajua. Hao watoto tunawajua. Wale wa Horma tunawajua, wale wa Munyoya tunawajua, wale wa Ilwana tunawajua, wale wa Kamba pia tunawajua. Manake iko vijana akikamba pia ndani. Tunawajua. Kwa hivyo tuamue sisi ndio tuende kwa hawa wakati tumeshindikana. Tuwe ukweli. If we are not sincere in this problem, we cannot solve this problem. Lazima tuwe ukweli, tuseme ni mtoto wa fulani na fulani, sheria idili na hiyo mtu. Mji hii ya Madogo tukitaka tuibadilishe. Ofisa wa nakada hapa amesema ya kwamba madawa ya kulevya ndizo zinachangia. Ukora ndani ya mji wa Madogo, tulijaribu kuongea na OCS wa Madogo, tukajaribu ni njia gani tunaweza ingililia hili jambo. Lakini cha kushangaza, mwisho ni juzi, wiki iliyopita, maskari wametoka ndani ya station ya Madogo kuenda kushika kijana ambaye amefanya uhalifu. Baada ya maskari kutokea pale, kijana amevalishwa pingu mkono moja, wenyeji wameamka pale, wamepiga nduru, wamempokonya ule mhalifu, polisi wasiende na yeye. Je, kweli tutakuwa tunataka kubadilisha mji yetu ama tunapigia makofi maovu ambayo yanaendelea? Imefika wakati wakuu wa usalama ambaye wako hapa, kama zamani tulikuwa tuko na ACC peke yake, alafu OCS pia anajua tabia zetu Madogo, vile ndugu yangu Lalafa alisema ya kwamba sisi kila kitu ni maandamano, ukishika mtu pia ni maandamano, biashara ya mtu binafsi pia ni maandamano, lakini tushaacha hiyo maandamano.